mwisho kabisa, sisi tumekubaliana tupange ajira ya watu jameni. Nimewaambia tunapanga na wale wanatoka nje, tunapanga na mambo ya digital na tunapanga na mambo ya housing. Pale kwa housing hapa Kakamega, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 hapa Kakamega. Na niko na sababu. Nataka muniulize sababu gani unataka tujenge nyumba? Eh? Si ndio? Kwa sababu watu wengi wananisumbua na niambia, wewe uko na haja gani? Hii manyumba unatusumbua naye, nani alikuambia tunataka nyumba? Ndio wananiuliza hata na hao wabunge wengine. Sikizeni. Tuko na sababu ya kujenga manyumba Kenya. Ile mjengo, ile program yetu ya housing, kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 1,200 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi 1,000,000 Kenya. Hawa vijana wanaishi hapa Kakamega, we want to build 10,000 houses as phase one. Katika hiyo 10,000 houses, nahitaji vijana kati ya 40,000 na vijana 50,000 wa Kakamega County. Ama nyinyi ni watu wa kuchagua kazi? Nyinyi ni watu wa kuchagua jembe? Si kazi ni kazi. Na hiyo kazi inaanza kwa factory. Wale wanatengeneza simiti watapata, tutaongeza watu wa kutengeneza, kufanya kazi kwa factory ya simiti, accountants, nini. Wale wanatengeneza kwa kazi ya chuma, tunaongeza watu wa kutengeneza factories ya chuma, because we need to grow our manufacturing. Mpaka kwari, mpaka wapi, mpaka masons, mpaka carpenters, mpaka electricians, engineers, architects, quantity surveyors, hiyo group yote, watu 1,000,000 nataka tupange kazi. That is why we have to do housing, number one. Number two,